hizi? Tena ni siku nyingine tena, karibu. Leo tupo na fahari ya Kusini kule Ruvuma. Super feo. Huja mapo taarifa za chini chini, naonekana na taka mwanzo. Safari ndefu kulikweli, ndefu. Lakini anatoboa. Nafikiri sasa hivi ana makokoro. Sasa ni vizuri ukampa heshima yake kwa kweli. Ukampa heshima yake. Unaonyesha ni jinsi gani. Sasa safari ndio inaanza. Safari ndio inaanza. Mane, huyu mwenye lola kaniua huyu. Huu mgoni ni balazi. Yani katika kata chenyewe. Super fail. Kitambo sana. Kitambo sana. Lakini ngoja twende nayo. Mwingine? Wakunyu tunapigana honi. Kimsingi tunapigana tu honi, kujuliana hali. Songea Mwanza. Safari za siku mbili. Wow. Usiniulize kuhusu nao. Nafanya maangamizi. Nataka ni wauwe. Nataka ni wauwe. Mbishe. Swengine kidogo tuna. Na mambo mengi jianyo. Na mambo mengi. Sema kime umana, ni siku nyingine naendelea na safari na basi lingine. Mimi ni driver ambaye wenyewe asema pro naendesha gari yoyote. Gari yoyote ili mimi napeleka. Peleka. Wacha ni wapeleke ba. Si Mwanza tu hapa. Madereva atakuwa wawili jamani. Safari ya dau kidogo. Pia kuna safari za mbao mbao mpaka dau. Taelewana. Paka taelewana taratibu. Lakini mwenye lori basi. Mwenye lori huyu. Saidi si overtake mwa, kituwa na atari si overtake mwa. Kuruusu mto na overtake. Kuna gari, niko katikati ya gari. Adilia mtafika mmechoka sana. Mtafika mmechoka mno. Maana ni kumgonga mtito mmoja. Sa nyingine nikisuwe mpambano atie. Hata kwenye kona sinaruhusu jamani. Inaangalia tena kijafu ne koshi baba aina no. Eh.
tuachane. Ole wako. Hai. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Kwa hana. Awaua. Awaua. Tuko abiria gari yetu imeparamia kidogo gema ya pembeni. Naomba mwamba gari inaende itatengemaa. Itatengemaa muda sio mrefu. Na sasa imetengemaa, safari inaendelea. Tunawashukuru kwa subira yenu. Safari inaendelea. Safari ile ile haijabadilika. Tunashukuru kwa kuwa mwe radhi dereva naye ni binadamu kwa sababu anakosea. Lakini kwa sasa tutakuwa tuna mwendo wa kawaida ambao maana naona abiria ameanza kulalamika. Jamani tunataka kuchimba dawa. Tutachimba dawa. Msijali. Tutachimba dawa. Tutachimba dawa. Msijali. Tuuze angalau kipande kidogo kwa ajili ya safari. Kisha tutachimba dawa. Maeneo yanayoruhusu. Kwa hiyo jamani, kwa wavumilivu, makosa ni ya kawaida kabisa kwa binadamu. Dereva wetu mumsamehe. Alikuwa amesinzia kidogo, lakini ndio kwanza mwanzo wa safari na yeye anasinzia. Hii sehemu ya daraja kama ina utelezi. Alisinzia kidogo, na mimi nimemsamehe, na sasa safari yetu iendelee. Nafikiri tutakuwa kuna makwazo mengi, tutakuwa na makwazo kidogo. Safari yetu ni ndefu. Tukisema tukasirike kwa kweli, tutakuwa tunajikosea raha. Wani wanasema safiri nitapata biskuti, nitapata soda na sehemu za kula chakula pale Dodoma mjini. Ndio kwanza sasa hivi tunaitafuta Iringa, kota chakula kwa sehemu za kula chakula kipindi tutakapoona mambo ni mazuri. Kwa hiyo mane na overtake hata mlimani, yani hapa sipa driver lazima ujiamini. Sijui mtakwambia nini, mtaniambia nini ambao nini hamjiamini? Watu mnaona tunaseleleka namna hii, hatutaki kusikia la mkuu, tunavunjika miguu. Watu naona kabisa inadai nyepe. Kwa nini uinyime? Kaa vibaya hapo mlimani jamani, sinilaumu. Hamna mtu huwa napenda kweli kuovertake kwa kweli. Iman plus Iman Iman. Jamani, taniwia razi chini ya simu. Unatoka wapi na unaenda wapi chini ya simu? Unakwenda wapi? Aitangulia nani? Mimi nachotaka kuhakikishia usalama tu wa safari pamoja na ndugu abiria. Sasa tuje tuchimbe dawa, kisha baada ya kuchimba dawa tutaendelea na safari yetu. Kuchimba dawa ni dakika kidogo, tutachimba dawa.
baada ya kuchimba dawa basi tutaendelea na safari yetu. Kwa hiyo naona tahadhari, chukue mapema, chimbe dawa.